Hello my good people, karibuni tena katika YouTube channel yangu. Leo nitaenda kuonyesha ni jinsi gani naenda kupika pilau rahisi sana. Hivi ni baadhi ya viungo ambavyo unahitaji kuwa navyo. Kama hapo kuna karoti, hoho, vitunguu viwili vikubwa, kuna potatoes, kuna kitunguusoum kijiko kimoja, na viazi unaweza ukaongeza, inategemea na wewe unapenda vipi, na kilo moja ya mchele. Hivyo ndo vitu ambavyo mimi ninavyo hapa kwa ajili ya kupikia. Vipo vingine ambao ndo hiyo nimesaga, nimetwanga binzar nyembamba pamoja na Mdalasini. Hiyo ni pilaumasala. Hivyo ndo vitu ambavyo naenda kuvitumia leo. Pia kuna supu ya nyama. Hii supu ya nyama, baada ya kuchemsha nyama unaiweka pembeni ili uje kupikia. Naanza kwa kuweka mafuta yangu. Kama unavyoona, naweka nyama yangu kidogo. Nyama yangu ni ndogo kwa sababu watu wengi wa familia yangu wanapenda kula kuku. So, nitaenda kuzipika hizi nyama, lakini nitapika kuku pembeni. Baada ya nyama kukauka kiasi, naweka vitunguu maji. Kama unavyoona, nitapika hapo kwa muda kiasi. Then nitaweka kitunguusoum changu ama garlic. Kabla sijaendelea, naomba msisahau kusubscribe hapo chini, pia kubonyeza alama ya kengele iliyopo pembeni hapo ili kupata notification ya vipindi vyangu vyote ambavyo nitakavyoposti. Karibuni sana na endeleeni kuenjoy. Baada ya kuweka viungo vyangu vyote, kwa sasa ndo muda wangu wa kuweka mchele. Jamani, sio lazima pilau uunguze. Vitunguu viungue, sio nini viungue, sio lazima. Ila kama unapenda kula hizo brown vitunguu, sawa. Lakini mimi pilau yangu kwa kweli sipendi kuunguzaga vitunguu. Ndio maana mnaona upishi wangu mara nyingi sana siunguzi kitunguu. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukaamua ukaunguza vyovyote vile. Baada ya kuweka mchele na koroga kama unavyoona, naendelea kukoroga vizuri kabisa ili uweze kushika kote, then nitaufunika baada ya muda kidogo. Kiufunua nitaweka ile supu yangu ambayo nilionyesha hapo awali, supu ya nyama. Hiyo supu yangu nimeweka, then nitaongeza maji. Nitaweka maji ili sasa uende kuiva. Jamani, nyama unatakiwa uweke nyingi. Kama unapika nyama tu peke yake za ng'ombe, weka nyingi. Hapo naweka hizo potato zangu. Viazi vimenishia, kwa hiyo nimeweka hivyo vichache. Wewe unaweza ukaweka viazi vingi vile unavyopenda wewe, ili pilau lako linoge na lipendeze. Nitazamisha viazi vyangu ili viweze kuiva. Viazi kuna wale wanapenda kuvikaangia mwanzo kabisa, lakini ukivikaangia mwanzo kabisa vinaiva haraka na vinabondeka bondeka. Kwa hiyo ni heri uweke mwishoni. Haya, na hii ndio ile kuku yangu ambayo nilisema nitaipika pembeni kwa ajili ya wale ndugu zangu ambao hawapendi kula red meat, wanapenda white meat.
Ndo hii naweka wakati nimeendelea kulifunikia pilau langu. Huo ni mchuzi, ni mbali na somo letu la leo. Nimeonyesha tu kwamba kwa jinsi gani unaweza kupika pilau huku na ukapika na mchuzi wake, lakini leo siko katika kufundisha jinsi ya kupika mchuzi. Na hapo pilau letu limesha kauka maji, naenda kuweka viji zangu ambazo ni carrot pamoja na hoho kwa ajili ya kuleta ule mvuto na harufu fulani vizuri, kwa sababu hoho inasaidia kuleta harufu. Carrot alikadhalika ni nzuri ukiwa unakula, hata kwa muonekano wa pilau. Kwa hiyo hivi naviweka mwishoni. Jamani, hivi vinakaa mwishoni. Ndani nitafunika. Baada ya dakika 10 au 15 naenda kufunua ili niweze kuangalia. Hapa wakati unafunika kwa mara pili, moto inabidi uweke ule mdogo wa mwisho kabisa. Wa mwisho kabisa kusaidia kuiva sasa kwa mvuke, ili chakula kiweze kuiva vizuri na bila kuungua. Na hilo ndo pilau letu tumelifunua, na hivyo ndo jinsi linavyoonekana. Na pilau letu liko tayari kabisa kwa ajili ya kupakuliwa. Kama unataka pilau liwe jeusi, unaongeza ile pilaumasala. Pilau lako litakuwa jeusi zuri kabisa, ila mimi napenda light one. Hapo ninaenda kupakua chakula changu, nionyeshe ni jinsi gani kilivyo. Na hii ni kachumbari yangu ambayo imekatwa pembeni, ni Swahili salad, kachumbari ya Kiswahili kabisa. Naenda kuiweka kwenye sahani yangu kama unavyoona, tayari kwa ajili ya kuliwa. Na pilau letu liko tayari kabisa. Naomba msisahau kusubscribe please, pia kubonyeza hiyo alama ya kengele ili kupata notification za vipindi vyangu vyote nitakavyopost. Mpaka wakati mwingine, bye.